Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Ameda kutoka chako bora cha kusogezea update zote kali za mastamba mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ngana nami lipo tako bora just Andrew bana mambo mwisho update kwa kubonyeza neno loandikwa subscribe pia nzo tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Baba Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegalia ni sasa kwenye mtandao wa Mbarak Jamii, moja story ambazo zina trend kina mama na kuzua mjadala mingi sana chini baada ya account ya mwanadada Mange Kimambi bwana Instagram kufutwa na Instagram wenyewe, na hii ni kutokana na kile ambacho tunalipotiwa kueleza kwamba mwanadada huyu bana amekuwa ni mtu mbaye akiwachafua viongozi mbalimbali wa nchi, lakini vile vile amekuwa ni mtu mbaye akiwadhalilisha baadhi ya wasanii special wasanii hapa nchi kwetu Tanzania bana, hata swala zima la kusambaza connection ya video zao bana, kitu ambacho kina trend sana hivi sasa. Ni siku kama ya pili hivi hatukuona post yote ya mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wowote ule wa mitandao yake ikiwemo Instagram, na hii ni kutokana na hiki ambacho nimekuambia hapo mpenzi fan wangu wa media kwamba account rasmi ya mwanadada Mange Kimambi yenye followers zaidi ya milioni 7.7 bana imefutwa na Instagram wenyewe, na hii ni kutokana na kile ambacho kinalipotiwa kueleza kwamba watu wengi wamekuwa kimreporti sana mwanadada Mange Kimambi, na hii ni kutokana na siku kadhaa zopita bana kumtukana rais wetu wa nchi, rais Mama Samia Suluhu Hassan bana, na ndio uende kwa labda hiyo ndio sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha mwanadada huyu bana kupoteza akaunti yake Instagram, kutokana na baadhi ya wananchi hapa nchi kwetu Tanzania bana wameonekana kuchukizwa juu hiki ambacho amekifanya mwanadada Mange Kimambi na kumreporti bwana Instagram, na ndipo hapo ambapo akaunti yake imefutwa huko Instagram bwana. Kumekuwa na maneno mengi kwenye jamii, baadhi ya wasanii wamekuwa ni watu ambao wakimzungumzia vibaya mwanadada Mange Kimambi, baadhi ya watu maarufu hapa nchi kwetu Tanzania wamekuwa ni watu ambao wakizungumza mambo mengi juu ya mwanadada huyu. Ilisikika video clip ambayo ikisambaa kwenye jamii ikimuonesha bwana mkubwa Juma Lokole alikuwa ni mmoja wa watu ambao akiwa amesupport na kupongeza juu hiki ambacho kimetokea, na kusema kwamba niliwaambia ya kwamba huyu ni dada mwenye laana, na laana inaendelea kumtafuna hapa nchini Tanzania. Amekuwa ni mtu mbaya akibeba laana za watu wengi sana hapa nchini Tanzania, na ndio maana hata hii akaunti yake bana imefutwa, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Kachana na bwana mkubwa hapa namzungumzia Juma Lokole, kumekuwa na wasanii wengi kwa mwanadada Shilole na pia ni mmoja wa wasanii ambao wameonekana kama vile wamefurahishwa juu hiki, lakini mwanadada hapa namzungumzia Zuchu na pia ni mmoja ya wasanii ambao pia wameunga mkono juu hiki ambacho kinaendelea na kuonekana kwamba kama vile wamefurahishwa jua uamuzi wa Instagram bwana kuifuta account ya mwanadada Mange Kimambi huko Instagram. Lakini vile vile bwana mkubwa Asley Siaka bwana ni moja ya wasanii ambao wamezua gumzo kubwa sana baada ya yeye naye pia kuwa ni mmoja wa watu ambao wamepongeza juu hiki ambacho kimetokea, na hii ni kutokana na kile ambacho nilipotea kueleza kwamba siku kadhaa zilizopita bwana mwanadada Mange Kimambi bwana aliachia connection ya video ya bwana mkubwa Asley Siaka ambayo ilispread sana kwa mtandao wa jamii, na baadhi ya watu wengi walimlaumu sana mwanadada Mange Kimambi kwa sababu Asley bwana ni moja wa wasanii ambao sio wenye trending rumors kwenye mtandao wa jamii, wamekuwa ni watu ambao wana ukimya sana. Sasa kitu ambacho alikifanya kwa mkubwa Slay ilionekana kwamba kama vile amemuonea hivi na mambo kuwa mengi sana kwa mtandao hiyo ya kijamii. Sasa siku ya leo bado tunaona Slay Siaka kwa moja interview ambayo amefanya moja kituo cha bale hapa jijini Tanzania, alipoulizwa juu ya swala la Mange Kimambi bwana kupoteza account yake Instagram, yeye analizungumziaje. Kitu ambacho amezungumza ni kwamba kwanza kabisa anashukuru juu hiyo ambacho kimetokea, lakini vile vile kile ambacho kimefanyika ni kitu kizuri kwa upande wao, kwa sababu wasanii wengi sana wamekuwa ni watu ambao wakidhalilishwa sana kupitia account ya mwanadada Mange Kimambi. Sasa endapo kama hiyo account bwana imefutwa, basi ni tukio zuri, na sio mimi tu ambaye napongeza hili, na uhakika hata baadhi ya wasanii wengine wengi sana ambao walikuwa wanachukia juu hiki ambacho kimetokea bana nao pia wamefurahishwa juu hiki. Na kuna kale kausemi ambao kanasema ya kwamba malipo ni hapa duniani, basi yamejilipa, kwa sababu kuna moja interview ambayo nilisha kufanya kusema kwamba hata kama sio mimi ambaye naweza nikalipiza hiki ambacho nimekifanya, basi huenda watu wengine ambao wanachukizwa juu haya ambayo anayafanya huenda wakalipa kisasi, kwa sababu kisasi ni hapa duniani bwana, mbinguni ni mahesabu tu. Hayo ambayo amezungumza bwana mkubwa Asley Siaka kuunga mkono juu ya Instagram bwana kuiondoa account ya mwanadada Mange Kimambi ni kutokana na kupata ripoti nyingi sana za baadhi ya watu hapa jijini Tanzania kuonekana kwamba amechukizwa juu ya kile ambacho alizungumza mwanadada Mange Kimambi, kumzungumzia vibaya rais wetu wa nchi, lakini vile vile amekuwa ni mtu mbaya akisambaza taarifa ambazo kiukweli zimekuwa zikiwadhalilisha baadhi ya wasanii wengi sana hapa nchi yetu Tanzania bwana. Lakini vile vile hata mwanadada Gigimane naye pia ni mmoja wa wasanii ambao wameangua kicheko mitandao ya jamii. Kulikuwa kuna video clip ambazo zinasambaa pamoja na pictures zikimuonesha mwanadada Mange Kimambi, amini mwanadada Gigimane akifurahishwa juu ya hiki ambacho kimetokea kwa mwanadada Mange Kimambi, na kushukuru juu ya haya ambayo yametokea, na kusema kwamba sasa nchi itatulia, kwa sababu imekuwa amini kulikuwa napatashika
nchi yetu Tanzania, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi ambayo yalisababishwa na mtu mmoja ambaye alipelekea kusababisha kuchafua hewa. Sasa kama akaunti yake imetolewa, basi tunashukuru, na kitu ambacho tunawaza hapa sasa ni kwamba atakula wapi. Tuwe na mpango wa kutaka kutengeneza mazingira kumchangia, kwa sababu sio muda mrefu atarudi Tanzania na njaa, kwa sababu hataweza kuishi huko Marekani kutokana na mitandao yake ya kijamii ndio inomfanya yeye aweze kuishi. Na nitashukuru endapo kama mtaifuta na application yake hiyo ambayo anajilingia nayo. Hama naomba mzungumza Mwadada Gigimane pia naye kuunga mkono juu hiki ambacho kinaendelea cha Mwadada Mange Kimambi bana kufutiwa akaunti yake Instagram kutokana na maswala ya kutengeneza mazingira ya kuachafua baadhi ya watu pamoja na viongozi mbalimbali wa nchi. Tukio ambalo linaendelea kutrend na kumeka headline sana kwa mitandao hiyo ya kijamii bana. Lakini kubwa zaidi ambayo msubizi hapo mpenzi Fadongo wa media kwamba baada ya Instagram account ya Mwadada Mange Kimambi bana kufutwa huko Instagram siku kadhaa zilizopita, kumekuwa na maneno mengi juu ya wasanii wakiwa wameunga mkono juu hiki ambacho kimetokea na kusema kwamba Insta wasimrudishie account. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wanaomba na hii application yake ya Mange Kimambi app bwana ifutwe, kwa sababu nayo pia imekuwa ikiwachafua sana baadhi ya wasanii pamoja na watu mashuhuri bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa muda hiyo ya kijamii. Sasa basi, wewe mpenzi Fadongo Bomb Media, na wewe unaungana na hawa wasanii katika swala zima la kupongeza uamuzi wa Instagram kutengeneza mazingira ya kufuta account ya Mwanadada Mange Kimambi juu ya haya ambayo anafanya kwa mtandao wa kijamii, drop a comment hapo chini. Tutapatana next video. I hope enjoy mambo yapofikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bana ndio mambo mengi kaza kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bomb Media. Pale tunaomba ni kuendelea kusaidia nasi kwa kubonyeza ndio subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bomb Media kwa wakati. But this is the voice of Borogist Andrew, the most expensive reporter from Bomb Media. Back in a safe for more update.